Amani iwe nanyi. Mathayo 24 natuambia iwe nanyi. Maandiko yanatuambia kwamba kwenye kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 4, maandiko yanasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi, mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ilikuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Maandiko yanatuambia msishtuke mambo mengi yakiwafanyikia, shida zikijaa, mateso yakijaa ulimwenguni, kwa sababu ni kweli zilikwisha tabiriwa. Maandiko alisema kutakuwa na vita, kutakuwa misukosuko ya ardhi, kutakuwa na mauaji. Ndugu atamuua ndugu yake, rafiki atamsaliti rafiki yake, hata wazazi watakana watoto. Lakini maandiko anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mienu, msijihurumie na kusema ni nini hizi zinapatikana, ni nini hizi zinaendelea, kwa sababu maandiko alishasema ni dalili ya siku za mwisho. Kutakuwa uchumi utaharibika, watu hawatakuwa na fedha, watakuwa na njaa, watalia. Lakini maandiko yashatuambia hizi vitu zote, usije ukashtuka kwa sababu ziko kwenye maandiko. Hivi sasa tunaona watu wanaangaika, wanasumbuka kila mahali, wanajaribu kufanya biashara zisisonge, wengine wajaribu kufanya kuweza kupata kipato lakini wasipate. Lakini maandiko alishatueleza hizi ni dalili za siku za mwisho. Lakini kumbukeni, lazima habari ya Mungu iweze kuhubiriwa kote, tuweze kusikia kuhusu Yesu Kristo, yule wa kuokoka aweze kuokoka, yule wa kukana naye aweze kukana. Lakini maandiko anasema huu ndio wakati wako wa kumjua Mungu, kwa sababu nyakati ambazo zinakuja zitakuwa nyakati za kutatanisha hata sana. Na kama Mungu tayari ashatutabiria akatueleza haya mambo yote, akatuambia vile hata vita vinakuja, na ukiangalia vizuri sana mataifa mengi watu wameanza
kuwa wamepandwa na mori, wamekasirika kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Lakini tunajua hivi vitu vyote vimetabiriwa na lazima zitaweza kutimia. Je, wewe jiulize, umejipanga? Na kama haujajipanga, jiulize nitajipanga lini? Kwa sababu kujipanga vilivyo ni kumjua Kristo na kuweza kukombolewa, kwa sababu hakuna namna nyingine tunaweza kujikomboa. Hatuwezi komboa nafsi zetu kutumia fedha, hatuwezi komboa nafsi zetu kutumia kufanya matendo mazuri. Hakuna kitu ambacho tunaweza fanya tukaweza kujikomboa, ila sisi tuokolewe tu. Unajua kila mtu anataka kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu tumeambiwa ufalme wa Mungu hakuna hizi tabu zote tunazopitia, hakuna hizi shida zote ambazo tunazoziona, kwa sababu shida ya wanadamu ni dhambi, na dhambi ndio inafanya tunakuwa na uongozi mbaya, tunakuwa na watu wafisadi, tunakuwa na watu wauaji, washirati, wapiganaji, wadanganyani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio chanzo cha shida zetu sote. Na kama tungependana vile Mungu alivyozungumza, tukawa watu ambao wanampenda Mungu, basi hatungekuwa na mambo haya yote tunaona. Na ndivyo Mungu akamtuma mwanaye Yesu Kristo aje ulimwenguni aweze kutuonyesha ni nini inaitwa upendo, aweze kutuonyesha upendo kupitia kumtoa mwanaye wa kipekee aliyetupenda hadi akajitoa kufa kwa sababu yetu. Ndugu zangu, watu wanasema wanajua kupenda, lakini Mungu alituonyesha example ya upendo ni kuweza kufanya hadi anajitoa kufa kwa sababu yetu, sisi ambao tulikuwa wenye dhambi. Na Mungu anasema bado anakupenda, hata kama unapitia mengi ambayo yanakusumbua moyoni. Mungu anasema bado ako na haja na moyo wako. Mungu bado anataka wewe uweze kumrudia. Haidhuru umefanya vitu vya aina gani, haidhuru umeweza kuharibikiwa namna gani. Najua wengine katika yale mashughuli ya hapa na pale ya kutafuta, umejipata umeingia kwa mambo. Labda mwingine amejipata amekuwa mwizi, mwingine amejipata kweli inabidi awe mfisadi, mwingine inabidi akuwe muuaji, hata kahaba, mambo mengi ambayo hayazitajwa. Lakini Mungu anasema anataka moyo wako, anataka wewe uweze kukombolewa, ndivyo aweze kukuondoa kwa yale yote ambayo tunayaona hii leo. Kumbuka, ukikombolewa wewe unakuwa mwana wa Mungu, na Mungu sasa anakuwa ako na wewe wakati wote, na anakupatia kitu ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupatia mwelekeo wa maisha. Watu wengi wamekosa mwelekeo kwa sababu hawamjui Mungu, na ndio naona depression imejaa. Watu wako depressed kila mahali, hajui aende wapi. Watu wangapi tunaona kila siku wanajirusha kwa manyumba wanafariki, wengine wanajirusha mitoni wanakufa, kwa sababu mtu hajui niende wapi au nifanye nini. Lakini Mungu anasema njooni kwangu nyote mlio na mizigo mizito, njooni kwangu nyote ambao mnateseka, ambao hamjui mtafanya nini, niweze kukuonyesha njia. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando. Alisema mimi ndiyo njia. Kama wewe umepotea njia, haujui unaenda vipi, Mungu anasema mimi ndiyo njia, nitaweza kukuongoza, nitaweza kukupa kile ambacho moyo wako umekuwa ukitamani, uweze kuwa na satisfaction, uweze kukua lile tundu, lile shimo ambalo kwa moyo wako liweze kujazwa. Na hatuwezi lijaza na pesa, hatuwezi lijaza na familia kubwa, hatuwezi lijaza na kufanya mambo yoyote mazuri. Ndugu yangu, mwambie Mungu ya kule kujazwa kwa lile tundu kwenye mioyo yetu ni kwa kujazwa tu na Mungu peke yake. Na ndio naona sote bado tunahangaika duniani, tunajaribu kufanya hili, hatujui shida iko wapi. Tunafanya hii aisongi, tunafanya hii aisongi, tunajiuliza ni nini haswa nitahitaji kufanya. Nigeuze kazi, nigeuze nyumba, nigeuze mavazi,
nigeuze mke au nifanye nini ili niweze kusikia nimetosheleka. Ndugu zangu, the only way unaweza tosheleka ni kumjua Mungu. Hakuna jambo lingine ambalo linaweza kutosheleza. Utakimbia kila mahali popote, ujaribu kufanya vitu vyote. Angalia hata matajiri wengi wanalia sana, tunaona mitandaoni. Wanasema mimi niko na kila kitu lakini sina amani. Niko na gari, niko na nyumba, niko na nini lakini sina amani. Walifikiri labda wakitafuta hizi vitu watapata amani, wataweza kutosheleza nafsi zao. Lakini nafsi zetu, ndugu yangu, Mungu aliziumba zitoshelezwe na Mungu peke yake. Na ndio hii nakuletea Mungu, uweze kujua na uweze kuwekwa huru. Yesu alisema ukiwekwa huru na mama Mungu, utakuwa huru kabisa. Huru kimawazo, huru kiafya, huru kwa kila kitu. Na kuwekwa huru zaidi ni kuweza kuondolewa shida ya dhambi. Yesu alisema mtajua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wengine wakamuuliza tutawekwa huru vipi na sisi si wafungwa? Lakini Mungu akasema yoyote anayetenda dhambi ni mfungwa wa dhambi. Na hiyo dhambi ndiyo imekufunga, ndugu yangu, kwa sababu dhambi iko ndani ya mioyo yetu na hatujui kuitoa. Musa akatuletea sheria, akatuambia fanyeni hivi na hivi, mtaelewana, mtaweza kusafisha mioyo yenu. Lakini hakuna yoyote angeweza kutimiza yale matakwa yalikuwa ndani ya sheria ya Musa. Ndivyo Mungu akasema, kama wawezi kutimiza, basi kitu nitafanya ni kuwaletea mwanangu aweze kufanya kila kitu ambacho sheria ilikuwa inahitaji, na afe kwa msalaba, ili yoyote atakayemuamini basi nimpatie maisha yangu. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu Kristo pale kwa msalaba hakufa kwa sababu yake. Alikufa ili wewe uweze kupata ukombozi. Alifanya hivi kwa niaba yako ili wewe uweze kukombolewa na uwe mtu tofauti, na akupatie uzima wa milele, akupatie kutosheleka kwa moyo, akupatie kile ambacho umekuwa ukihitaji, ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu. Na ukiwa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu, uko na vyote, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza, atakulinda, atakupatia mawazo, atakufundisha yote. Hakuna kitu kingine tuko tunahitaji. Na ndio unaona watu ambao wamekombolewa wana furaha wakati wote. Wakitukano wanafurahia, wakifanywa mabaya bado wanafurahia. Watu wanashangaa, hawa watu ni vipi? Mbona wanafuraha? Mbona hawa watu mioyo yao inametameta, inafurahia? Ni kwa sababu ya kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, ndugu yangu, utaweza kujua ulimwengu huu hauna maana. Vitu vingi ambavyo tunatafuta ni vya bure, hazisaidii chochote, kwa sababu tutakufa tu na tutaziwacha hapa. Hata wale walitafuta pesa nyingi, wakatafuta sifa na macheo, wakakuwa wakuu wa nchi, wote walipokufa hawakubeba chochote, waliziwacha hapa zote, magari yao, wakawacha nyumba zao. Tulimwona rais aliyekufa ambacho ilikuwa tamuita Moi, alikufa na aliwacha kila kitu. Hakuna shamba alienda nayo, hakuna gari alienda nayo. Hata pale ameanikwa kwa jua, watu wanamtazama, hakuwa hata na shilingi 20 kwa mfuko. Kwa sababu hizo vitu zote tutaziwacha hapa, ndugu zangu. The only thing tutaenda nayo ni nafsi zetu. Na ndio Mungu anasema tukomboeni nafsi zenu. Jamaa, komboa nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ndio muhimu, na nafsi yako ndio kitu shetani anataka aweze kubeba akili yako, iweke mahali ambapo hapafai. Na ndio Mungu anatuambia hii leo, yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando. Na ningeomba muweze kukombolewa. Nyakati hizi tunaishi ni nyakati za mwisho. Mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa ambayo hayafai, mpaka wale watu hawajaokoka wanaona kweli kuna shida, kweli kuna kitu ya kiroho ambayo haiendelei vizuri. Ukiangalia kwa TikTok kila mahali, mpaka unashangaa kwa kweli, hawa ni nini inaendelea? Ni stori za vifo, stori za watu kuuana, stori za watu kufanyana mambo ambayo hayafai. Kwa kweli ukiangalia unajua hapa kuna kitu hakiko vizuri. Ukiangalia mitandao yote, ukiangalia kwenye jamii, ukiangalia kwenye mitaa,
watu hawapendani, kuna shida. Na ndio nakwambia ndugu yangu, dada yangu, ukitaka kujikomboa kwenye hizi vitu ambazo zinafanyika ulimwenguni, mjue Yesu, mjue Kristo, naye ataweza kukomboa nafsi yako. Unajua shetani, maandiko anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 4:4, maandiko anasema shetani ndio mungu wa ulimwengu huu, na ameaziba macho ya watu wasiweze kuona ukweli ili waweze kukombolewa. Ameaziba macho ya watu, watu badala wamjue Mungu wamezibwa macho na kutafuta vitu ambavyo havina msingi. Wengine wanatafuta vitu ambazo ukimuuliza unafuata nini haja akakwambia. Ukienda mkutano wa siasa watu wamejaa. Si eti siasa ni mbaya, lakini ni nini hasa unafaidi pale? Lakini ukiambia watu ketini msikie habari ya Mungu, kitu ambacho kinakupatia msingi wa maisha, watu hawataki. Watu watataka kufanya vitu vyote. Kama ni mahali watu wamekusanyika kuongea stori za mzaha, wako pale wamejaa, lakini hawataki kusikia mambo ya Mungu. Ndugu zangu, blessing bro. Mungu anasema kwamba bado anakungoja, bado anangoja ufungue macho yako ili aweze kukuonyesha nuru, na hii nuru inapatikana kwa Yesu Kristo. Yesu alisema yeye ndiyo nuru ya ulimwengu. Hakuja kukutukamdamiza, hakuja kuhukumu wanadamu, bali alikuja kutupatia uzima wa milele. Na uzima wa milele unapatikana bure kupitia Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na ndiyo hii leo, ndugu yangu, nakwambia lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Usipokubali wewe ni mwenye dhambi, utakombolewa vipi? Lazima ukubali, mimi ni mwenye dhambi, nimetenda Mungu mengi maovu. Mimi Mungu nimekubali situation yangu, nimekubali kutoka moyo wangu ya kwamba nimetenda mengi maovu. Na ukishakubali, lazima ujue ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Unajua situation yako ya dhambi, inafaa wewe upate mauti. Na kama mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6:23, kitu cha pili unafaa kujua ni ya kwamba Mungu ameleta solution. Yaani unajua unafaa ufe, lakini Mungu anakupatia solution, anakuambia ndugu yangu, si lazima ufe. Kuna mmoja aliyekufa kwa sababu yako. Ni wewe peke yake uamini tu. Haulipi chochote, hautoi sadaka yote, haufanyi chochote, bali ni kuamini tu. Hiyo ndio Mungu anataka ufanye, kuamini peke yake. Na utaamini vipi kama hujawaisikia? Utaamini vipi kama hujawaisikia upendo ambao Mungu amekupatia? Utaamini vipi kama hujawaijua? Maandiko anasema lazima ukubali shida yako, wewe ni mwenye dhambi. Na ya pili, maandiko anasema ya kwamba karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na hii karama ni zawadi. Zawadi Mungu ametupa wakati ambao tulistahili kufa na kwenda jehanamu. Mungu akatupa zawadi, akatuambia hapana, si lazima uende jehanamu. Kama utanisikiliza ufanye vile nimekuambia, basi utaweza kukombolewa. Na hii habari njema ambayo tunawapatia, ambao tunahubiri kila wakati, ni habari njema ambao ni rahisi kuelewa. Maandiko anasema habari njema ni nini? Habari njema ni kujua ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Habari njema ni ujue Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndio habari njema. Wewe ulifaa kufa, lakini Yesu akakufa kwa sababu yako. Na kitu unahitaji, ndugu yangu, ni kusikia tu hiyo habari na kuamini kutoka kwa moyo wako. Hakuna kitu kingine unahitajika. Haujaambiwa na mtu yoyote utoe shilingi, haujaambiwa na mtu yoyote utoe pesa au ufuatane kwa kanisa fulani au ufanye nini. Mimi sijakuja kukuambia hiyo. Nimekuja kukuambia amini. Amini ya kwamba Yesu Kristo alikukufia kwa msalaba ili upate uzima wa milele. Na baada ya kusikia hiyo, unajua kuna watu wanasikia Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zao, lakini hawaelewi kwa nini ni Yesu ilibidi akufe.
Unajua watu wanashangaa, mbona mimi singejikomboa? Mbona mimi singeweza kujikomboa kupitia mazuri yangu, au kuenda kanisa yangu, au kutoa sadaka yangu, au kutoa saka, au kufanya nini, ama kuenda kununua maji au mafuta? Mbona singeweza kujikomboa na hizi vitu? Ni kwa sababu hizo vitu hazikupi uzima wa milele. Na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu. Yesu Kristo alitoka kwa Mungu, ni mwana wa Mungu, akakuja ulimwenguni, akafanywa kuwa mwili. Miaka 33 Yesu akaishi ulimwenguni, hakutenda dhambi hata moja, siku moja. Hivyo kumaanisha ni yeye peke yake ulimwenguni wote alikuwa na nguvu ya kukomboa mtu ambaye ako na dhambi. Hauwezi ukakombolewa dhambi zako na mtu ambaye ako na dhambi. Mwizi aezi chukua kifu.